huko mbele ya utukufu. Mpenzi wetu Maulana Al-Allama Al-Habib Sayyid Umar bin Sayyid Abdullah bin Sheikh Ahmed Al-Sheikh Al-Bakabi Sahib, umaarufu wake utukufu huyu Maulana mwenye baraka. Kwa upande wangu mimi ndio shekhe wangu wa futuhu wal bunuhu wal karama. Mtukufu huyu azaliwa Unguja, nakakulia Unguja, nakasomea Unguja. Mtukufu huyu mlezi wake mtukufu alomlea Sayyid Abdul Fattah bin Ahmed bin Abu al-Hasan Jabali, ndiye mwalimu wake alomlea tangu mdogo, kwa sababu alijikuta yuko yatima. Baba yake alikufa wakati mdogo sana na mama kadhalika. Kwa hivyo mlezi wake alomlea Sayyid Abdul Fattah bin Ahmed bin Abu al-Hasan Jabali, kakake Sayyid Abu al-Hasan. Hapo chuoni kwa Sharifu Abudu Vikokotoni ndipo alipopata futuhu wal munuhu wal karama Maulana mwenye baraka katika mkono wake Sharifu Abudu mlezi wake. Na Sharifu Abudu alimpenda sana, kwa sababu vile vile kwa riwaya yake mwenyewe alisema Mwenyezi Mungu hakumjalia kupata mtoto Sharifu Abudu, kwa hivyo mtoto wake alikuwa ni Maulana mwenye baraka. Alisoma ilmu nyingi kwake na alipata futuhu ya ilmu mwenye baraka shekhe wetu katika mkono Sharifu Abudu na alhali mdogo. Kwa hivyo mwenye baraka amezaliwa katika ukoo wa masharifu wa Sheikh Abakabi Salim na amelelewa katika ukoo wa masharifu al-Jamalilain. Ndiyo maana kaja kazi kwa ubavuni kwa Maulana mwenye baraka sana. Tukufu huyu hadithi zake ndefu kwa mujibu wa asri yetu. Tukufu huyu ni mtu wa ajabu kwa zama zetu, lakini baraka zake zimeenea. Amekufa Sayyid Abdul Fattah angali kidogo mdogo, lakini udogo wenyewe ulikuwa kama kishasoma kisha kwa ali. Baada ya hapo akaja akakulia katika mkono wa kafu wa mkono wa ndugu yake Sayyid Abdul Fattah, Sayyid Abul Hasan. Hapo Maulana mwenye baraka alipata elimu nyingi sana nilizichukua kwa Sayyid Abul Hasan. Na Sayyid Abul Hasan alizipata elimu nyingi kwa Sheikh wake Sheikh Said bin Rahman. Sheikh Said bin Rahman ni mwanafunzi wa Maulana al-Qutb Sayyid Ahmed bin al-Rakab al-Sayyid. Na halafu baadaye alijulikana rasmi shekhe wetu mtukufu huyu hapa Maulana mwenye baraka akiwa ni mwanafunzi wa Sayyid Abul Hasan. Okay. Mtukufu huyu katembea dunia nzima, mashrik na maghrib. Mtukufu huyu alikuwa ndo murajaa wetu wa turki sufia zilioko Afrika Mashariki. Kuondoka duniani mtukufu huyu kimeingia kiza katika madhahibu sufia. Kuondoka duniani mtukufu huyu tumeingiwa na simanzi kubwa. Nilivyokuwa nataka kuchapisha kitabu kidogo cha Ratib al-Haddari na baadhi ya vitu vinginevyo, alinitembelea Kuwait 1983. Alipokuja na kabla ya hapo 1980 nilikutana naye hapa Ngazija, nikamtaka ruhusa ya kutaka kuchapisha Ratib al-Haddadi na vitu Ratib vilivyotengenezwa na Sada Ta'lawiyya vilivyotengenezwa na Sada Ta'lawiyya vinatumika katika Afrika Mashariki. Maulana kaniruhusu kutengeneza kitabu hicho kinajulikana maarufu. Sikuongeza kitu, nitakuchapisha ili kuhifadhi ile mambo, kwa sababu sina elimu ya kuongeza kitu. 1983 akaja Kuwait hapo kanifanyia mukadimu kwa kitabu kile nikachapisha. Huyo shekhe wake Sayyid Abdul Fattah alikuwa na tarika mbili, alikuwa na tarika Sada Ta'lawiyya, tarika wazee wake, alikuwa na tarika al-Qadiriyya, alikuwa khalifa al-Qadiriyya. Alichukua talqina ya tarika al-Qadiriyya kwa shekhe wake mtukufu Sheikh Ali bin Umar bin Ali Shirazi Barsi Kipande, baba yake Sheikh Muhyiddin bin Ali bin Umar na Sheikh Muhammad bin Ali bin Umar.
الشيخ الراتب هو هو سيد ابو الحسن اللي يكون عن طريق امبيد اللي يكون عن طريق سيد العلوية طريق وزيواكي طريق مشاريف اللي يكون عن طريق القادرية ابو سيد ابو الحسن اللي يكون خليفة سيد عمر قلتين وانو كانوا ليانكم تكفوه مولانا مني بركة imebidi tuzungumze habari za maulamaa wengi walioko Afrika Mashariki hususan kutoka Tanzania. Wapi katoa kila pembe ya dunia kasomesha watu katufundisha nyendo katufundisha akhlaq Sheikh wa zama zetu. Yeye na Sheikh maarufu mtu na ami yake Said Muhammad bin Sheikh Ahmed maarufu wa Moroni na huyu Maulana Mubaraka mtoto Said Abdullah bin Sheikh Ibrahim mtu naamia katika ukoo upande wa Sheikh Maulana mama yake alomzaa akiitwa Mustafia wa Adnan ndio baki yuhai mpaka leo yuko Dar es Salaam katika msikiti Masjid Rawdha jina lake Said Muhammad Adnan al-Aidi rehma na baraka zimemvuta mtukufu huyu kuja kulala hapa kwa kuwa mwenye kusafi sana mwenye tulikuwa tuwamini sisi kwa baka ondoka dunia lakini amri ya Mwenyezi Mungu lakini inshallah baraka zake ziko na kheri zake ziko na asrari zake ziko na tunatawasali naye Mungu atupe baraka yake kwa sababu sisi sufia tunaamini kwamba ziko baraka za mashehe zetu. Inibidi asiko ubafuna kwenye bahasani kwa sababu hawa mashalifu wa kijamali lele ndiyo namlea huyu. Rabbana takabbal minna innaka antasamiul alim watub alayna innaka antatawwabur rahim Allahumma ya awwal alawwalin wa ya akhir alakhirin wa ya dhal quwwatil matin wa ya rahim almasakin wa ya arham arrahimin wa ya salam sayyidina wal muslimin ya sayyid almursalin وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله زيارتك مقبول إن شاء الله زيارتك يا بركة نحن فتنا أنا والدكتور ميزيم قدام فرسان ما خسر إياك يوتي نسيس ميزيم قدام فمول يا خيري وبركة زم مولانا وين بركة بركة زفزينك خير إلى رحمة ميزيم قدام فرزا ومينه ويكتب تودوكا وبلايا تودوكا وبركة زعب ليبي بكم نتوصل سيسي kwa kuzuru mazia haku tawasil na watu watukufu lizi buhamu watu ambao kazi zao mizifani zinaendelea mpaka leo hawezi kusahaudi ukia mwangalia mwenye basali kafanya kazi yake mtoto wake mwenye abudu kina Sida Abdul Wahabi na wengineo umefanya kazi za khiri kwa mbozalini mpaka mtile kina Sida Abdul Hassan mpaka vila zibao ilmu zao zimeendelea kwa hivyo hizi ndo athari za khiri tuzo zitegemea sisi kiwanja hichi kimesu kwa maulama hote katika ardhi ya suini nipani kukujua kwa na wazee hawa wote wamekusanyika hapa. Kwa upande wangu mimi ni jikua mwenyabudu mwenye basari. Mashaallah. Mimi jikua mwanamaka mwenyabudu mwenye basari. Mashaallah. Na nyumbani kwetu hapo. Unajua siku moja nimekuja kuja hapa. Yesu ngoja aje zile kabla. Bwana mbamba katoka pale Copenhagen kuja kuzuru hapa. Na kuwazuru watukufu hawa na kujua habari zao ili akazitangaze huko kwa mashaallah. Kwa sababu sijui habari za mwana mwenye basari. Mwenyezi Mungu tubaraka inshallah na khairi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. Na mimi nazungumza haya ni mwanafunzi wake Maulana Mubaraka, wajibu wangu kuzungumza habari zake huyu. Na haya watu wa tarehe wanaita, wengine wazungu wanaita historia, Waarabu wanaita tarehe, lakini mashekhe sufia wanaita manaki. Ikisoma habari za mtu wa khairi kama huyu hupatikana thawabu mahala pale. كما تقول صلى الله عليه وسلم سيد أحمد الرفاعي سيد أحمد البدوي سيد إبراهيم الدسوقي سيد أبو الحسن شاضري شيخ عبد القادر جيلاني شيخ نما شيخ معروف نوين كده زيدي كوريو كايتو مني براك مني براك سبب يكويتوا رواية زيكو نيجي سانا رواية يكوانزا ينسيمي كانا هو يوميبي ألومليا هو مني براك ألي كون دونك شريف أبودو سيد الفتاة ميبي هو يو ألي كوا أمي فيليو نمتتوا alipofiliwa mtoto wake akalia sana. Dada yake alipongazia akampelekea mtoto mwingine akasema, dili huyo alikufa, nimekuletea huyu. Huyo yeye Bibi Safia wa Adnan akawa naye badili ya yule aliondoka duniani. Baadaye Said Abdullah bin Sheikh Ahmed alikuwa kiishi Bara sana, akaja kutoka Bara. Alipokuja kutoka Bara ikabidi aozeshwe yule, na alikuwa kizee sana. Baadhi ya watu wakataka kupinga kwa sababu, wewe unamtafutia aida huyu mtoto kumwozesha?
Lakini ndoa imeshaandikwa na mizimu, akamwoa Bibi Safia Athnani Sidagamba. Baada ya kumwoa na kuchukua hamili, akafa Sidagamba. Alipokufa akazaliwa Sheikh wetu mtukufu Maulana Mwenye Baraka. Alipozaliwa huyu, kwa bahati na mama akaja akafa. Bibi yule yule alomlea Mwenye Baraka akasema, hii ni baraka ya Mungu, ana baba, ana mama. Hapa ndio kaitwa lakabu hii, kaitwa mama yake alomlea, akamwita huyu ni Mwenye Baraka. Ndio sababu kuitwa Mwenye Baraka. Hizi ni baraka za Mwenyezi Mungu, ana baba, ana mama. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni baraka zake. Basi hii inaitwa manaki. Kuzungumza habari za kheri za watu kama hawa, kupatikana thawabu na kupatikana ajira. Na ulama sufia wanasema kwamba hii ni ibada, kuzungumza mambo ya kheri. Kwa sababu hawa watu wametukuzwa na Mwenyezi Mungu, hatukuwatukuza sisi. Na mimi ninakwenda kwa baraka yao na asali zao. Mimi sikusoma, si mtaalamu, ni mkubwa za juu wala hali yoyote, lakini ninakwenda kwa baraka zao. Kwa hivyo hii inaitwa manaki. Kama tunavyosoma manakibu watu wengine wote wakubwa wakubwa wakina Sheikh Ahmad Rifai, kama nilizungumza mwanzo, na haya sasa tumekaa mbele ya dharihi ya Maulana mtukufu Mwenye Baraka, tunazungumza manakibu yake baada kuondoka mbele ya macho yetu, tunapata thawabu. Na muridi wanastahiki kuzungumza manakibu ya Sheikh. Kwa hivyo mimi ni muridi wake au ni mfuasi wake au ni mtumishi wake au mtumwa wake tu, iko ninazungumza manakibu ya Sheikh wangu. Sheikh alikuwa hivi, Sheikh alikuwa hivi, Sheikh alikuwa hivi, ndivyo inavyotakikana hivi. Kwa hivyo nazungumza habari ya Maulana Mwenye Baraka, habari zake ndefu hazishelewa na kitu, habari zake za ajabu. Lakini insha Allah Mungu ndio baraka zake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.